Kuna ripoti zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazodai kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, amepokea barua kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, ICC. Ripoti hizo zimeibua mjadala mpana unahusisha mabadiliko ya hivi karibuni ya uteuzi serikalini, hususan kuondolewa kwa Profesa Kabudi katika Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, pamoja na madai ya kuwepo kwa mawakili wa kimataifa waliowahi kushughulikia kesi ya rais wa zamani wa Kenya, Uhuru Kenyatta. My names are Uhuru Muigai Kenyatta. I was born on the 26th of October 1961 in Nairobi, Kenya. I am currently, courtesy of the people of Gatundu South, their Member of Parliament, and courtesy of the duly elected President of Kenya, I am a Deputy Prime Minister and Minister for Finance. Mjadala huu unakuja katika mazingira ambayo Rais Samia anatuhumiwa na baadhi ya makundi ya haki za binadamu na wakosoaji wa serikali kwa madai ya mauaji ya halaiki yanayodaiwa kutokea Oktoba 29, tukio linaloendelea kutajwa katika hoja za uwajibikaji wa kimataifa. Maswali yanayoulizwa si madogo. Je, kuna dalili zozote za mchakato wa ICC? Je, kubadilishwa kwa Profesa Kabudi, msomi wa sheria, kuna uzito gani katika muktadha huu mpana? Na je, historia ya Uhuru Kenyatta inaweza kutumika kama kioo cha tahadhari katika mjadala huu? Huu ni uchambuzi wa kina unaotenganisha kile kinachodaiwa na kile kinachobaki kuwa maswali ya kisiasa na kisheria. ICC haifanyi kazi kwa misingi ya tetesi au shinikizo la mitandao ya kijamii. Ni taasisi inayotegemea taarifa za awali, tathmini ya kina ya madai, ushahidi unaojengwa kwa muda mrefu na maamuzi ya majaji, si ya wanasiasa. Kwa kawaida, mchakato wa ICC hauanzi hadharani, hauanzi kwa kauli za mitandaoni na hauanzi kwa barua zinazovuja bila uthibitisho. Ndio maana katika historia ya ICC kesi zote kubwa zilianza kwa dalili nzito, zinazojirudia na zinazokusanywa kwa muda mrefu kabla ya kufikia hatua za juu. Barua ya ICC, nini ambacho tunakijua kufikia sasa na nini ambacho hatukifahamu? Kuhusu madai ya barua ya ICC, haijatolewa rasmi na ICC, haijathibitishwa na serikali ya Tanzania, haijaambatana na nyaraka, tarehe au rejea za kisheria. Taarifa hizi zinabaki kuwa madai yasiyothibitishwa, lakini pia historia ya ICC inaonyesha kuwa taasisi hii huanza kwa ukimya, hujikusanyia taarifa kwa muda na hukaa kimya hadi pale inapofikia hatua inayolazimisha kuonekana hadharani. Hadi sasa hakuna dalili ya wazi inayothibitisha uwepo wa mchakato rasmi wa ICC dhidi ya Rais Samia. Lakini pia kuna mabadiliko ya Profesa Kabudi kama kiashiria. Profesa Palamagamba Kabudi ni msomi wa sheria, ni mtaalam wa masuala ya kikatiba na sheria za kimataifa na amewahi kushika nyadhifa nyeti serikalini. Katika mabadiliko ya hivi karibuni, Profesa Kabudi alihamishwa kutoka nafasi ya uwaziri aliyokuwa akishikilia na kupangiwa nafasi mpya kama waziri wa hali maalum, ofisi ya Rais. Mabadiliko haya hayajaelezwa kwa sababu za kina hadharani, hayajahusishwa rasmi na tukio lolote, lakini yametokea katika kipindi ambacho mjadala wa tuhuma nzito za haki za binadamu ikiwemo Oktoba 29 unaendelea. Katika uchambuzi huu, hili haliwekwi kama ushahidi, haliwekwi kama sababu, bali kama kiashiria kinachozua maswali kwa umma. Kwa sababu anapohamishwa msomi wa sheria katika wakati ambapo nchi inatajwa kwenye mijadala ya haki za kimataifa, tukio hili huingia kwenye mjadala wa kisiasa bila hitimisho la haraka. Lakini kesi ya Uhuru Kenyatta ilianza vipi? Kesi ya Uhuru Kenyatta haikuanza kwa tetesi. Ilianza baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi ya mwaka 2007-2008. Vifo vya raia, uhamishaji wa watu na shinikizo la haki za kimataifa. Uhuru Kenyatta wakati huo alikuwa naibu wa waziri mkuu, baadaye rais mteule, kisha rais aliyeko madarakani. Serikali ya Kenya iliunda timu ya mawakili wa kimataifa kushughulikia kesi hiyo. Kulikuwa na tukio kubwa linalotambulika kimataifa na uchunguzi wa muda mrefu kabla ICC kuhusika.
Samia na Uhuru Kenyatta, je, msingi unalingana? Kwa Uhuru Kenyatta kulikuwa na tukio mahususi, uchunguzi wa wazi na mashahidi waliotajwa. Kwa Rais Samia kuna tuhuma ikiwemo madai ya mauaji ya halaiki Oktoba 29. Hakuna tukio linalotajwa rasmi na ICC, hakuna uchunguzi wa kimataifa uliotangazwa, hakuna mchakato wa wazi hadharani. Hivyo kwa sasa kulinganisha kesi hizi moja kwa moja kunabaki kwa hoja ya kisiasa na kihistoria, si hitimisho la kisheria. Lakini mjadala huu unasukumwa na mazingira ya kisiasa, historia ya Afrika na ICC na kumbukumbu za kesi za viongozi wa Afrika na hofu ya uwajibikaji wa kimataifa. Katika mazingira haya, viashiria na tetesi hupata uzito mkubwa kuliko ukweli uliothibitishwa. Kwa sasa Rais Samia anatuhumiwa, hajahukumiwa. Madai ya mauaji ya halaiki ya Oktoba 29 bado ni hoja ya mjadala. Hakuna uthibitisho wa barua ya ICC wala hakuna mchakato rasmi uliothibitishwa. Mabadiliko ya Profesa Kabudi yamewekwa kama kiashiria, sio ushahidi. Katika haki za kimataifa, maswali hubaki hai hadi ukweli uthibitishwe au kukanushwa kwa ushahidi. Mpenzi mtazamaji, si kwa kuna maoni gani kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii? Baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakidai kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea barua kutoka mahakama ya uhalifu ya kimataifa ama ukipenda ICC kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni machafuko ya Oktoba 29. Lakini kufikia sasa hakuna taarifa wala tamko rasmi kutoka kwa serikali ya Tanzania kuhusiana na mchakato wowote wa ICC, wala mahakama hii haijaweza kutangaza chochote kuhusiana na mchakato. Lakini kuna wale ambao wana hoja, ambao wanasema moja ya sababu ya Profesa Kabudi kutolewa katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupelekwa katika wizara ya chini ya ofisi ya rais kulikuwa na kiashiria kwamba huenda Rais Samia anajipanga kukusanya jopo la mawakili wa kimataifa ili iwapo itatokea mchakato wa ICC basi aweze kujitetea. Na hapo ndipo kesi ya Uhuru Kenyatta wa Kenya inapoingilia kati, ambapo inasemekana kuna mchakato unaendelea ambapo Rais Samia ameweza kuunda jopo la kutafuta mawakili, ambapo ameweza pia kutafuta mawakili ambao walikuwa wanamwakilisha Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, ambapo ni pamoja na aliyekuwa Attorney General wa Kenya ambaye anaitwa Githu Muigai pamoja na Stephen K. Hao ndio baadhi ya mawakili ambao walikuwa wanamtetea Rais Uhuru Kenyatta ama Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta kule The Hague, Uholanzi. Sasa inasemekana Rais Samia ameweza kuwatafuta hawa na kwamba anataka kuwaleta pamoja ili kuwe na jopo mahususi la mawakili ambao iwapo kutatokea mchakato huu wa ICC basi aweze kujitetea. Haya ni mapya ambayo yameibuka kwa sasa baada ya kuteuliwa kwa Profesa Kabudi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hadi wizara ambayo iko chini ya ofisi rais ya hali maalum. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizo ndio taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wakidai kuwa Rais Samia huenda amepigwa barua na mahakama ya ICC, lakini kufikia sasa hakuna uthibitisho rasmi wa taarifa hizi.